Asante mheshimiwa rais. Hapa tuko na delegates kutoka Uganda wajumbe chungu nzima. Wasimame tu tafadhali. Tafadhali. Tafadhali ndugu zangu tuwakaribishe wana Uganda. Asante. Mheshimiwa rais, hapa tuko na mjumbe wa Turkana North. Akuje. Mjumbe wa Turkana North. Makofi tafadhali. Your Excellency, tunashukuru, tunakaribisha Turkana. Jambo moja tu nataka kukuambia kwa sababu ya wakati. Your Excellency, kuna shida la Turkana. Na hiyo shida imeletwa na uadui kati ya KWS na fishermen. Fishermen wa Turkana sisi hawafanyi fishing. Wametoroka kwa sababu wakionekana kwa lake wanapigwa risasi na kuuliwa. Tumesika watu karibu 20 Turkana North. Mimi sijui ile ya Turkana Central. Pengine hata hawa ni 20. Kuna shida kubwa sana. Na naomba Your Excellency uangalie hiyo maneno kwa sababu tumeleta bunge pamoja na mheshimiwa, lakini hatujapata majibu sawa sawa. Na hata ile majibu imeletwa ni ya madharau. Naomba Your Excellency uingilie hiyo maneno. Asante sana Mungu. Mheshimiwa Protas, akuja tafadhali. Asante sana Your Excellency. Your Excellency, karibu nyumbani, na mimi niko na furaha kuona siku ya leo, na ni asante sana kufika hapa kujumuika nasi. Your Excellency, sisi tumefurahi kama Turkana na kama mwakilishi wa Roraima, mimi nimefurahi sana sababu in the history of mankind Turkana County inafurahi sababu kuna wafanyakazi ambao wako kwa serikali, senior government official sita wako kwa serikali yako. Watatu ni ambassadors, mmoja ni waziri, mwingine ni PS na mwingine hapo kwa ofisi yako huko State House. In the history hatujapata nafasi kama hiyo. Asante sana. Your Excellency, ningependa pia kusema usitusahau kwa mambo ya men in uniform. Men in uniform wetu ni kama wamesahaulika kidogo. Tunataka kusonga mpaka huko kwa general. Ndio hata sisi kama Waturkana sababu sisi tuna border, tunachunga border. Tunachunga border ya Uganda, tunachunga border ya South Sudan, tunachunga border ya Ethiopia. So watu wetu naye wahue huko pale mbele. Your Excellency, sisi hatuna mambo ya kusema sababu siku ile tulijana mengi hapa, kuna stall projects ambazo siko hapa. Tafadhali Your Excellency utuambie hiyo maana namna gani. Your Excellency, hao watu naona hapa wengi wao ni hustlers. Na mpaka juzi wakapenduka wakakuwa jenzi sababu hawana kazi. Tafadhali ningependa Your Excellency utuletee kazi mtaani ili watu wafanye kazi na wafurahi. Thank you very much. Asante mheshimiwa Protas wa Roraima. Tafadhali sana ndugu daktari Yariko. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, mimi kwanza nataka kushukuru wewe. Umefanya rekodi hapa Turkana kwa mara ya kwanza tumeweza kupata 3 ambassadors. And 2 of those ambassadors come from my colleague. Thank you, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, tuko na shida baina ya Turkana, specifically the 3 constituencies of Turkana County, baina ya West Pokot na Turkana. Please, Your Excellency, tafuta nafasi ya kukalisha sisi viongozi wa West Pokot na wa Turkana story so that we can just finish this business of punishment. Your Excellency, karibu nyumbani. Baba alisema mimi nikaribishe Your Excellency hapa Turkana. Turkana tunasema wewe na baba. Thank you, Your Excellency. Mheshimiwa Turkana East Nicholas Ngor. Kwanza kabisa mimi ningechukua nafasi kwa niaba ya watu wa Turkana Mashariki nikukaribishe hapa Turkana. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa na mengi kwa sababu
wakati nilikuwa kule Ikulu, wewe ulipatia kazi. Na ulikuwa na governor wetu na wabunge wenzangu. Na kazi hiyo ilikuwa ni kazi ya kuwa agent yako mkuu katika hii county kwa ile kura iko mbele yetu ya mwaka wa 2027. Na kazi hiyo nimeanza, na nimeanza kule tulikuwa na majaribu. Mheshimiwa Rais, kuna yale nilisema hapa siku ile ulikuwa hapa Tendo Bongore mwaka jana. Juu ya barabara kutoka ya Chamalingo Junction kule Baringo, ipitie Kapedo, ipitie na Peyton, ipitie Lokoni na ingie kwa hii barabara kuu hapo lote. Mheshimiwa Rais, tafadhali, hiyo barabara ikifanyika hata maneno ya amani itapatikana katika eneo hiyo. Mheshimiwa Rais, kuna maneno, kuna kitu ulieleza watu walikuwa na majaribu. Wakati ulikuwa minister ya agriculture, wakati ya serikali ya Mzumukati, na hiyo ni ile damu ya Allah, water damu. Ilikuwa ni project yako wakati ulikuwa waziri, ukaingia ukawa deputy president, na taini mwenyewe ndio uko na kifungua hiyo damu. Mheshimiwa Rais, safari siku hii, siku ya leo, tafadhali tukitoka hapa, mimi nataka nikitoka hapa sitalala hapa Lodwa, ningependa kusafiri moja kwa moja hadi kule Turkana Mashariki na nieleze watu wa Turkana Mashariki hapo hapa. Maneno ya njaa, Mheshimiwa Rais, nimemaliza kwa sababu ya wanadamu. Ilikuwa ni mradi yako, na naomba kwa unyenyekevu, tafadhali utupalie damu ili watu wa huko wapate chakula mwaka, miaka na miaka, rudi na miaka enda. Hiyo itakuwa ni hoja yako kubwa katika eneo la Turkana County. Asante sana na karibu Turkana tena. Mheshimiwa Daniel, karibu. Mheshimiwa Rais, Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, pamoja na wote ambao wamejumuika siku ya leo. Mheshimiwa Rais, nitakuwa na mambo mawili mafupi. Asante kwa kuja. Unaona vile umati umejaa, na watu wanafurahi kila mara wakati wewe uko hapa. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo nataka kusema ni hili. Sisi tungependa kukaa na wewe. Tungependa ukae ulale hapa. Tumezoea kukuona siku mbili, siku tatu. Tangu uwe rais, najua kazi imeongezeka na Kenya yote inakuhitaji. Lakini usitusahau. Kuja lala hapa. Kuna wazee wangependa kuongea na wewe. Kuna wamama wangependa kukupata. Wazee wa kanisa wangependa kuongea na wewe. Na viongozi wa tabaka mbalimbali. Utupe wakati mwingine rais. Ya pili na niketi. Mheshimiwa Rais, kwa miaka hii, siwezi sema tano, kwa miaka ya uongozi yako kumi, ambayo tunatarajia, mbili imeenda mbele, sisi kama jamii ya Turkana, tunaomba wewe ufanye jambo ambalo itagawa sisi na jambo la njaa katika kaunti hii. Mambo ya food security, Mheshimiwa Rais, wewe umesikia namna vile Mheshimiwa Kagiri alielewa mambo ya Turkana walikuwa wanasema, ati wewe ndio dawa ya njaa kwetu hapa. Kwa namna gani? Lowat dam wewe ulipanga, lakini haituoni ikitembea. Lotikipi wewe ulisema unafanya jambo. Kwa hivyo ukituambia hapa kwamba unatengeneza mikakati hiyo, tungependa ifanyike kwa wakati wako, kwa sababu tunaona ni wakati ambao unafaa. Haya ndio ningesema. Karibu tena, karibu Turkana. Asante. Asante Mheshimiwa Rais, wacha niseme